majina naitwa Mary Muthoni Mugwe, naishi kijiji ya Kanuku, iko katika ward ya California Ward, Kamkunji Sub-County. Nafanya biashara ya kuuza maji, nauza choo, na pia niko na rentals, hizi semi-permanent. Niko katika kikundi cha Equity, kinajiita Biafra Unique. Hicho kikundi tuko kina mama, kina baba, vijana, tumechanganyikana na sisi sote. Na hicho kikundi ndicho kinatusaidia kupata loans. Kimetusaidia sana kwa maana maisha yetu ilikuwa chini sana. Kama vile unavyoelewa, maisha ya kijiji ni ya hali duni sana. Tumeweza kupata mapato. Tumeweza kupeleka watoto wetu shule na tumeweza pia kujisaidia sisi wenyewe. Katika Biafra Self-Help Group, ilianza 2018. Tangu wakati huo mimi ndio nimeongoza hiyo chama yetu. Mafunzo ya Equity na Mastercard imetusaidia sana. Maana sasa mtu ameweza kuchanganisha biashara. Hasa wakati wa corona. Mwalimu alitufunza huko si lazima uwe na biashara moja. Leo hii nitaanza kuuza mandazi. Nitazururisha tu hapa mtaani sababu hatukuwa tulikuwa locked tu ndani. Na unapata mapato kidogo. Na hata tuliweza kulipa loans zetu. Hii masomo wakati tunasoma tunafaa ile kitu ambayo tumesoma tunaitilia maanani, si ndio? Tulifunzwa pia maneno ya digital. Unafaa ukifunzwa unaenda unasema leo nimelearn kitu mpya. Unaenda unajaribu na hii WhatsApp. Hebu nieke kitu. Unajua siku hizi hata watu hawana time ya kwenda sokoni. Wakati corona ilikuja ilinipata nikiuza toys. So mizigo ikaacha kukuja. Kwa hivyo after kitu 6 months. Sasa nikaanza kale ka stock nilikuwa nako nikaanza kusikia nafinyilika, njaa ikaanza kuingia. Ndio nikafikiria kubadilisha biashara. Nikatoka pale nilikuwa nafanyia, nikaenda nikatafuta duka pande za Utawala. Nikaanza pia hizi banking agencies, ile pesa kidogo nilikuwa nayo, alafu pia nikaongezea nikaanza kuuza electronics. Nimefunzwa kuhusu entrepreneurship. Na hiyo ndio ile sana sana imetupeleka mbele. Hasa mimi ile biashara nimeweza ni hiyo ya kuchanganyisha biashara. Si unasikia niko na choo, niko na maji, niko na rentals. Nilikuwa tuna rentals. Nikarudi nikaongeza choo, nikaongeza bafu, niliongeza hata duka. Mtu huogopa kuchukua loan. Watu wanaogopa sana. Lakini tumejua hata ukiwa unauza mandazi, kwa kitu unauza shilingi 5, hiyo shilingi 5 unaweza ukaiweka. Kidole kimoja kiui chawa. Kwa hivyo tumeweza kushikana ili tuweze kuingia kwa hiyo benki. Sababu wewe utungeweza kuingia peke yetu. Hatukuwa na mapato ya kuingia peke yetu. Loan ya kwanza yangu ya Equity ilikuwa shilingi 50,000. Nilichukua hiyo na nikalipa. Baada ya masomo nikaona kumbe mtu anaweza ongeza kitu kingine, nikachukua 300,000. Ndio nikafungua duka. Baadaye tena nikachukua 1,000,000. Nimejenga nyumba permanent sasa. Apart from entrepreneurship, tumesoma pia budgeting. Na hiyo budgeting ndio imefanya tumejua lazima upangilie, uwe na mpangilio wa pesa zako ndio uweze kulipa loan. Hapo awali sikuwa nimeajiri mtu, nilikuwa najikolektia kani hiyo rent. Sasa nimeajiri agent. Kwa hizo maji nimeajiri watu. Kuna watu wanauza maji, kuna mtu anauza choo. Nimeweza kupatia ajira watu kama 5 hivi.